nimeacha nafasi kubwa lakini mtu hawezi kujua. How will they know? They will never know. See? Kwa hiyo vipisi vichache tumetumia vipisi Hi my loves, karibuni tena. So leo tunaenda kufanya kitu kingine cha tofauti. Naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kutumia ile wig ambayo ulitengeneza kwa kutumia rasta 1500 na jinsi gani utaiweka kichwani na kupata muonekano amazing. Pisi zetu zilikuwa kama hivyo na pisi 6 lakini nitatumia pisi 5 tu. Kwa hiyo hatua ya kwanza naenda kupima, napima urefu upana kutoka yani vipisi ambavyo nitavitumia. Kwa hiyo hapo napima, sianzi chini kabisa, naanza juu kidogo, hapo chini nitapaacha. Kwa hiyo naenda kuanza hapo juu kidogo. Kwa hiyo napima urefu kabla sijaenda kuiweka kichwani. Kwa hiyo nimepima vipisi vyangu sehemu zote ambazo nitaweka, unapima. Kumbuka una pisi 6, so unaweza kutumia zote au kutumia 5. Mimi nimetumia 5. Then utahitaji hivyo vitano. Hivi vitano unavipata Kariakoo wapenzi, kwenye maduka yale ya Urembo. Kwa sababu tunataka vile vitana vya kushonea kwenye weaving watakuonyesha. Kisha utahitaji huo uzi. Huu ni uzi tu ule wa kawaida wa kushonea nguo. So uzi ule mwembamba utaukunja mara mbili na utahitaji hizo sindano nyembamba ndogo ndogo. Hapo nimeshashona kwenye vipisi, nimeshonea vile vijitana. Kwa hiyo naenda sasa kuonyesha jinsi gani nimeshona. Nimeshashona hivyo viwili. Kuna pisi nitashona na vitana vitatu na kuna pisi nitashona vitana viwili. Most pieces nyingi nitashona vitana viwili kwa sababu nahitaji kusave hela. Lengo ni kusave cost lakini pia upendeze on budget bila kuvunja kibubu chako sweetheart. Kama mnavyojua na hapa mambo mazuri ili upendeze lakini usivunje kibubu chako. So hicho ndio kitana chako. Uzi utapita, sindano itapita kwenye hivyo vitundu ninavyokuonyesha hapo, hivyo vya juu tu tutashonea kwenye hivyo vitundu vya juu tu, hivyo viwili, full stop. Kwa hiyo utakilaza kitana chako kwenye weaving chako kama hivyo. Alafu utaingiza sindano. Umeona sindano ina uzi nimeukunja mara mbili alafu nikaoingiza kwenye sindano. Kwa hiyo unaingiza hapo. Sindano yako inapita kwenye mkanda wa weaving, inaenda kutokezea kwenye kitundu cha, na kuonyesha kwa karibu. Sindano inapita kwenye mkanda wa weaving, umeona, unailaza namna hiyo. Meno yakae juu, yasikae chini. Kwa unapitisha sindano chini kwenye weaving, nyuma ya weaving inatokezea kwenye kitundu chako kile cha juu. Kumbuka vitundu vile viwili vinakaa juu, ndivyo ambavyo unaenda kushona. Kwa hiyo napitisha naenda nayo narudi nayo, naenda nayo narudi nayo. Ni hivyo tu, yani kazi rahisi, kitu ambacho ndani ya sekunde chache unakuwa umeshamaliza kushona hicho kitana kimoja. So unaendelea, unapitisha uzi mara nyingi, unaona napitisha mbele narudi nao kwa nyuma, hivyo napitisha narudi nao kwa nyuma. Hakikisha mpaka umepitisha mara nyingi, unaona kabisa kitana kimekuwa stable, yani hakiwezi kuchomoka. Yeah. Ukipitisha nyuzi chache kitana chako kitafanyaje? Kitachomoka sweetheart. Kwa hiyo lazima upitishe mara nyingi. Yeah. So baada ya hapo utafunga fundo afu utakata kama hivyo. Nitaonyesha ninavyoshona sasa upande wa pili. Kwa baada tunashona kile kitundu cha pili. Kama kawaida unaingiza sindano, inatoka kwenye mkanda wa weaving inakuja mbele. Kabla hujavuta yote unaingiza sindano katikati ya ule uzi afu unafunga fundo kama hivyo. Itakusaidia kushikiza hiyo uzi wako kwenye weaving yako vizuri. Kwa naendelea na shona, naenda nayo narudi nayo, naenda nayo narudi nayo, naenda nayo narudi nayo mpaka nihakikishe kitana fit vizuri na kimekuwa hakilegei na kwamba na uhakika kwamba kitakaa muda mrefu. Kwa nini nimetengeneza hizi clippings baada ya kuishonea moja kwa moja? Kumbuka hii nywele ni rasta tu ya kawaida na tunataka ilast muda mrefu, iwe na ubora kwa muda mrefu. Kwa hiyo hivi vitana utakapopachika kwenye nywele yako, baada ya hapo sasa utakuwa unatoa usiku wakati wa kwenda kulala. Wakati wa kuvaa unavichukua unavivaa, au unaweza ukavivaa and then baada ya muda unavipumzisha. Siku una mtoko wa dharura unaweka vitana vyako, unapendeza kama hivyo. So ndivyo ambavyo tunafanya. Mwishoni hakikisha unafunga fundo ukishamaliza. So vitana vitatu, hiyo ni pisi yangu ambayo nimeshonea vitana vitatu. Zile pisi ambayo sana ya kukaa juu kabisa nitakuonyesha wakati wa kupachika. Kuna zingine ambazo nimeweka vitana viwili. Asilimia kubwa nimeweka vitana viwili. Lengo ni kusave pesa, vitana vinakuwa sometimes vina bei kidogo. So nywele zangu nimesuka kama hiyo pembeni, huwa nimesuka hicho kinywele chembamba. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu nywele zangu mbele ni fupi, zimekatika kidogo. Yeah.
Alafu nywele zangu mimi zimeanzia mbali wapenzi, nacho kikomo, so kuzunguka kichwa nimesuka hicho kinywele chembamba, and then hapo katikati nimesuka hivyo vinywele vyembamba, umeona vimekaa karibu sana ambavyo vimekutana. Alafu hizo nyingine zote zinaenda tu nyuma namna hiyo, na hivi viwili vyembamba vya hapa katikati vimeungana hapo, alafu inaenda kutengeneza nywele kubwa moja. So kuna hizi leftover za nywele ambazo nimetumia rasta, na hii ni fupi. Kwa hiyo kuna fupi nimetumia rasta fupi na rasta ndefu. Kwa hapo kwenye way sindano hakikisha inaelekea upande wa way, alafu sasa tuna crochet, tunafanya ile invisible crochet. Ya kwa unaingiza sindano ielekee upande wa way kama hivyo, alafu unaivuta. Mtanisamea hapa kamera yangu ilicheza kidogo, focus yangu ilicheza, lakini kwenye clip nyingine I think mtaelewa zaidi. So naingiza upande mmoja wa rasta kwenye kufunga fundo. Namna hiyo nafanya taratibu ili uweze kuelewa. Video inaweza ikawa ndefu, hakikisha unaangalia video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. So nafunga namna hiyo. Unaona kifundo chako hakikisha kinakaa katikati ya hiyo nywele yako. Huo nywele. Kwa hiyo naingiza sindano namna hiyo. Nitaitoa, nitakuwa kama naiviriga hiyo nywele namna hiyo. Alafu naingiza upande mmoja wa rasta, naiviriga tena, naingiza upande mwingine wa rasta. Kwa hiyo nimefunga mafundo mawili na itengeneza, navuta ili kifundo kikae katikati ya msuko. So nimesuka huko kote na naendelea mpaka mbele kabisa kama ambavyo unaona. Rasta unachota tu za wastani kidogo, yani chache. Kwa hiyo hapo naendelea na nitasuka mpaka mbele kabisa, yani mpaka nywele yangu ilipoishia kabisa. Unaona nikivuta hivyo msuko, kile kifundo kinakaa katikati ya hicho kimsuko changu cha nywele cha upande wa huku kama hivyo. Kwa hiyo nitamalizia mpaka hapo mbele, alafu nitakuonyesha sasa upande wa huku tunafanyaje kwenye kukrochi. Alafu sasa hii itakusaidia, hii ndio ambayo itakaa kichwani kwako. Ina maana zile clip-ins unakuwa kila siku unazivua, lakini hicho cha katikati kinakuwa pale. Kwa nini tumeweka hii ya katikati? Tunataka ionekane more natural, yani ukivaa mtu anaona wow, huyu dada amevaa wigi la bei. Kweli wewe 1500 ikushinda kutengeneza hii kitu kwa mikono yako mwenyewe na ushindwe kupendeza kweli? Nasema oh, mawigi bei ghali. Hiyo hapo sasa nishakuwekea ukapendeze, na mnitumie picha wapenzi. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe sweethearts. Aya, upande wa huku nako sindano inaelekea upande wa way. Umeona? Kwa sindano always ielekea hapo katikati kwenye way yako. Umeona? Kwa huku kidogo kutasumbua sababu kunatumia mkono wa kushoto, but it's okay. Tutafika tu, and I hope you guys mnanielewa na mna enjoy kusoma hivi. Comment down below kama umeipenda, kama utajaribu. Kama umeipenda comment hata emoji tu ya kopa, nijue kwamba okay, so makeup done, check everything kiko safi. Niliendelea siku ya pili yake because nilichoka, nilikuwa na mambo mengi of course. So naziviliga hizo za katikati, nazipin kwanza. Alafu sasa tunaenda kuchomeka clip-in zetu. Naanza na hiyo ndefu, naanza na zile ndefu. Kwa hiyo nimetumia rasta ndefu na nimetumia rasta fupi. Asilimia kubwa ni ndefu. Vipisi viwili tu ndio nimetumia rasta fupi, na pale kwenye kucroch nimetumia rasta fupi. Kwa hiyo kama hujaangalia ile video ambayo nimetengeneza hii rasta weaving mpaka imefika hapo, kuna video nitaweka kwenye link kwenye description box na kwenye cards hapo, itapita hapo kwenye screen mtaiona. So yeah. Kwa naruka kidogo kama tulivyopima, naruka, alafu sasa nachomeka. Kitana kimoja kitachomekeka hapo. Hii ni ya vitana viwili, kimoja hapo. Na unapochomeka especially kwenye hivi vitana viwili, zenye vitana viwili, hakikisha unaivuta inakaza, hailegei hapo katikati, kwa sababu hapo katikati unaona hapo unapopagusa hapana kitana. So yeah. Kwa nimechomeka mpaka sikio moja mpaka sikio lingine. Hicho kipisi chetu cha kwanza, naenda na kipisi chetu cha pili. Tutaruka nafasi kwa sababu tuna vipisi vichache na hatutaki mzigo uwe mkubwa kichwani, na pia tuna save pesa wapenzi. Hii inaitwa look good on budget. Una slay on budget. So naenda kuweka sasa, huku nimeweka kingine. Kwa hiki kingine kinachofuata kipishane na hichi kilichoanza, okay? So zitapishana hivyo, unaacha nafasi, unachomeka viclip vyako. Ni kama tu vile unavyopanga weaving za kushonea. So hii nyingine itakuja mpaka hapo, ina maana imeipita urefu ile nyingine kidogo. Kwa hiyo zipishane urefu, ndio maana unatakiwa upime mara ya kwanza pale kabla ya kushonea vitana. Ya, na pia vizuri ningekushauri pima pale ambapo unaanza kuitengeneza hiyo weaving. Ile hatua ya kwanza kwenye ile video ya kwanza, ile uzi wako upime, alafu ndio unapachika rasta zako wakati wa kutengeneza. So naweza kuonyesha nafasi ambazo nimeacha.
Unaona, nimeacha nafasi kubwa lakini mtu hawezi kujua. How will they know? They will never know. See? Kwa hiyo vipisi vichache tumetumia vipisi 5 na nina vipisi nilikuwa nimetengeneza vipisi 6. So, sasa hizi naenda kuanza pisi zile fupi. Hiyo ina mikanda miwili, kwa hiyo itakuja kabla ya ile ya mwisho. Umeona? Kwa hiyo hiyo na vipisi viwili. Hicho kitakuwa cha katikati kabla ya ile cha mwisho kabisa. Kwa hiyo hii ni fupi. Kwa hiyo fupi nimeanzia huku mbele, juu ya kisogo, juu kabisa wakati namalizia. Kwa hiyo pisi mbili za mwisho zitakuwa ni zile rasta fupi. Umeona? Kwa hiyo napachika, na hakikisha napachika vizuri kabisa. Then hicho kina vitana vitatu. Cha mwisho always fanya kiwe na vitana vitatu. Na hii pia ni piece fupi. Nimetumia rasta fupi kwenye kutengeneza hii clip hii hapa. So hiyo itafika mpaka huko mbele. Alafu kunyuma kwenye katikati, kitana cha katikati unakichomeka karibu kabisa na zile crochet zako. Kwa hiyo itakuwa inaziba vizuri kabisa. Kwa hiyo unaona nachomeka namna hiyo, afu then nakuja kuchomeka huko mbele. Umeona? Huko mbele nachomeka mpaka pale kwenye kinywele changu chembamba. Kwa hiyo fuatisha hii mistari yangu nilivyosuka ndani, itakusaidia sana muongozo wa kupachika hizo clip na utapata shape nzuri ya kichwa. So yeah, umeona, ukitaka wewe ya pembeni pia wewe yako unaweza kuweka pembeni. Ni wewe tu kuamua nywele za ndani unawekaje, na ndivyo ambavyo utapata style yako na crochet yako utafanya hivyo. Then nakuja kuvaa hii, ilibidi tu nivue nguo ili nivae hiyo ya kukava wakati wa kutrim nywele, kwa sababu bila hiyo nywele vile vinakuwa vinawasha. Yeah. So nimevaa hiyo, then nitatumia hicho kitana ambacho vile unaweka wembe. Hivi vitana unavinunua sijui 1500 au haizidi 2000 Kariakoo kwenye maduka. Hata maduka ya kina Mangi unaweza kaenda wakakupa. Hivi ni vya kunyolea vile vya kawaida. So naanza kupalaza. Usitumie mkasi. Ukitumia mkasi, ncha za weaving yako zitakuwa butu. Hatutaki hiyo. Tunataka viwe na vincha na ikae vizuri, ikae more natural. Kwa hiyo unafanya kama unakwangua. Kufanya hivi pia itapunguza ujazo. Hii nywele itakiwa liwe limejaa. Kwa hiyo tunapunguza ujazo kwa sababu unapalaza juu ya weaving. Kwa hiyo unapunguza baadhi ya nywele ujazo ambao hauhitajiki. Umeona? Kwa hiyo unapalaza na pia unapunguza urefu kidogo, na pia unapunguza nywele ambazo zitaleta ujazo mkubwa. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka ambapo utaridhika na ujazo wako, and then baada ya hapo utakuwa umemaliza. Utafungua zile sasa za juu. Baada ya kupalaza na kutrim utachana. Utatumia hicho kitana cha weaving, utachana, zitatoka zile nywele ambazo zimebaki mule, zitatoka na nywele yako itakuwa vizuri. Baada hapo unaweza ukapaka leave-in conditioner au ukapaka mousse ile ya mapovu, ukapaka nywele zilale vizuri, au la ukapaka hata mafuta ya Vaseline kama hauna. Mimi nawapa option nyingi. So then baada ya hapo nachana, na unaweza ukaona nywele yangu imekaa vizuri. Mtu akiangalia anaweza kahisi dada amevaa weaving hilo Brazilian weave. Kumbe ni rasta ya buku gel, na nimetumia bunda 3 tu kutengeneza hizo piece 6. Kila bunda moja inatengeneza vipisi viwili. So bunda 3 za rasta. Thank you so much kwa kuangalia. Tukutane next time. Make sure una subscribe, pia unabonyeza unaweka like, na pia unabonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification kila ninapoweka video mpya. Tukutane next time. Usisahau kuacha comment, and bye bye.